Ibn BATUTA TV, mwangaza kwa umma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa RUSMAH NDOSSI. Ni miongoni mwa watu watatu au watano ambao tulipata bahati na zawadi ya kuletwa safari ya Umrah baada ya yale mashindano ya watoto wa kike yaliyofanyika nchini kwetu, mashindano ya Qur'an ya kimataifa ambayo yalifanyika Tanzania tarehe 31 mwezi wa 8, na tukapata bahati ya kupata zawadi ya kuwa miongoni mwa watu ambao tutaletwa safari ya Umrah na kampuni ya Ibn BATUTA Travel and Tours, na tumekuja Madina na tuliondoka Tanzania tarehe 17. Tarehe 18 alfajiri tulifika Madina na tulifikia kwenye hii hoteli nzuri hapa inaitwa Ar-Rauda. Ni hoteli ambayo iko karibu sana na msikiti wa Mtume, na hapa Madina tumekaa kwa takriban siku 5. Tumepata fursa ya kuweza kutembelea sehemu mbalimbali. Tumetembelea msikiti wa Quba, tumetembelea misikiti mingine mingi, tumeenda kutembelea mlima wa Uhud, mlima ambao vilipigana vita vya Uhud, na pia tukaweza kuvisit makaburi ya mashahidi 70 ambao walikufa katika hiyo vita. Na baada ya hapo, katika maisha yetu hapa Madina, tunajua ni miji hii ya ibada, na tumepata fursa, na kwa hapa tulipo kampuni ya Ibn BATUTA imetuleta kwenye hotel ambayo iko karibu sana na msikiti, kiasi ibada zetu zote za jamaa tulikuwa tunazipata msikitini na tunazipata kwa wakati. Tunafahamu msimu huu hakuna wakati ambao Madina haijai. Jamani, watu wanafanya ibada ni wengi, watu wanaokuja Umrah ni wengi, watu wanaokuja kutembelea miji hii mitukufu ni wengi kutoka nchi za wenzetu. Ila tufanya tunaweza kuwahi msikitini, lakini pia tumeweza kupata opportunity ya kuingia Raudha, na siku ya walianza wanaume siku moja kabla, kesho yake wanawake. Tukapata opportunity at least dakika 10-15 za kuwa pale. Maisha hayawezi kuwa the same. Leo alhamdulillah tarehe 22 siku ya Jumanne tunafanya safari kutokea Madina tunaelekea Mwaka, na tutaenda kwa usafiri wa train. Itatuchukua masaa 2 tu kuwa Mwaka, na tukifika tunaenda moja kwa moja kwenye ibada yetu ya Umrah. Kwa kweli ni ngumu sana kuuaga mji wa Madina. Yani tunasema Madina ni mahali ambapo mioyo yetu ipo, ni mahali ambapo Mtume SAW yupo na mioyo yetu iko hapo. Kwa hiyo ni ngumu kuaga, na we are looking forward kusafiri tena na Ibn BATUTA mara nyingine na mara nyingine. Safari za kuja huku ni nzuri sana, lakini pia we are looking forward leo inshallah kufika Mwaka na kuweza kuperform ibada yetu ya Umrah. Tukiwa hapa Madina tumepata darsa mbalimbali namna gani tunaweza tukaiconduct ibada yetu ya Umrah kwa uzuri na usahihi. Viongozi wa Ibn BATUTA company wameendelea kutuelekeza kila siku, na bado wamesema tunapokuwa katika ile ibada tutafanya pamoja. Wataendelea kutuelekeza ili wote ambao tumekuja kufanya hii ibada tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo stay tuned and get the best from us. Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.